Nimefaidika kwa maana ng'ombe wamekuwa wazuri, yale yenye maagizo yalinipatia nifuate, ninafuata. Kija nilikuwa kama na ng'ombe kama 6 hivi na ndama ndogo 3-4. So sahi mkiona sahi niko na ng'ombe kama wamefika 10 wako kwa na afya. Niagiza niwe nikipatia dawa kila baada ya miezi mitatu, nipatia hawa chumvi, maji safi, nimefuata hiyo. Nilipokuja akaniambia nijitahidi nipeleke maziwa kwa cooperatives. So kutokana na cooperatives napeleka huko maziwa. Akija maziwa ilikuwa 5-10 liters per day. So sasa hii nimeimprove, niko na kama sasa hawaja dry, nilikuwa nimefika 30 liters per day. Akaniambia niwachane na ndume ngawaje, nilikuwa nimenunua wako pale ngawaje. Challenge ya hiyo AI sasa pesa iko hapo, lakini si mbaya. First trial yani ng'ombe wote sasa hii wako in kafu except kale kenye kako pale. Nashukuru kwa hii kasi yenu, aliniletea maagizo tukapanda nyasi kidogo iko pale juu, nadhani mliona. So shida tu yenye niko naye mimi mwenyewe ni maagizo mengine siku yafuata ya kufanya recording. So costing yote yenye nimetumia kama ya chumvi na nini kutoka kwa cooperatives sikuweka maanani kuandika katia hiyo. Otherwise, if I had followed the instructions, I'm very sure I would be somewhere better.